Asanteni sana. Asante, please be seated. Na mimi ningetaka dada yangu Gladys Wanga. Umesema nyinyi ni watu ya baba na ni kweli. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Na kama baba ni wetu na nyinyi ni watu wa baba, hata nyinyi ni watu wetu. Siko namna hiyo? Asisi hatuna shida na baba, si uchaguzi maisha. Ile maneno tulivutana kidogo ni mambo ya kura na kutafuta uongozi. Baba anapewa heshima yake katika serikali yetu. Magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga, kwa sababu baba ni Mkenya, ni kiongozi wa Kenya, aendelee na kufanya kazi yake na aendelee kupata heshima yake kwa sababu ni kiongozi wa Kenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi yote, baba, Wanga, wabunge, watu ya Homa Bay, ya Siaya, Kisumu, nyinyi wote ni watu ya President wa Kenya William Samoei Ruto, na mtafanyiwa kazi kama wa Kenya tuweze kuendelea mbele. Tumekubaliana na nyinyi? Mimi tumefurahi sana rais ni vile tumekaribishwa hapa. Na hapa tutakuja tena. Rais amesema tutarudi. Hata mimi nimeona mambo hapa ni mzuri, nimefurahi sana. Hata rais ukienda labda nibaki hapa nipanga pange maneno yangu na hii watu hapa. Mungetaka tubaki hapa? Ya mwisho vijana. Rais amesema tufanye mabadiliko katika idara ya polisi. Ameweka kamati ya kuchunguza mambo ya mishahara na marupurupu ya hao police officers, kwa sababu wameumia siku mingi. Lakini tumemwambia hawa, na rais amewaambia na wamesikia, tukiwaongeza mshahara wapate kulipwa vizuri, wapate kitu kikubwa, mambo ya kitu kidogo wawachane naye, wakule kikubwa wawachane na mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana? Na tunataka tuseme hawa polisi wetu, rais amewaambia tunataka pia wabadilike, wajue raia ni marafiki yao, wakue kazi yao ni kulinda raia, hapana kuhangaisha raia. Na tunataka hawa tukiwaongeza mshahara, tukipaga mambo yao, wakipatana na wewe usiku umekula moja mbili ya kutafuta usingizi, wakikuweka kwa Land Cruiser wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Tumekubaliana? Serikali ni mzuri ama si mzuri? Mpango iko sawa, iko sawa? Rais William Ruto amekuwa hasa na miaka mingi. Hii shida ya nyinyi kusubuana na polisi anaelewa, kwa sababu yeye ni mtu ya huko juu chini. Na kwa hivyo tumepata rais ambaye anaelewa mambo ya raia. Nikimalizia, tumeomba hao magavana wetu kwa heshima, akiwemo governor wenu hapa, dada yetu Gladys Wanga, ya kwamba serikali ya William Ruto ni ya kuchunga biashara, hapana ya kuhangaisha biashara. Hata wale wavuvi watu ya samaki wafanye kazi bila kusumbuliwa kushikashikwa na mambo kidogo kidogo. Tumekubaliana? Na mkisumbuliwa mnitafute, mnipigie simu. Mimi ndio mtu ya kuchunga wafanye biashara wasihangaishwe, kwa sababu serikali ya William Ruto ni ya kutengeneza biashara, kila mtu aweke pesa kwa mfuko atengeneza mambo yake. Na kwa hivyo nyinyi watu ya Homa Bay, naomba nyinyi muendelee kukaa na amani, mfanye maendeleo, na mkikubali vile huyu president amemuonesha mapenzi, hata nyinyi muanze kupenda yeye, tupendane, tukifika pale mbele tupangane vile natakikana. Sio iko sawa sawa? Na huyu rais amesema atakaa na nyinyi bampa kwa bampa. Mkikata kona anakata na nyinyi. Atakaa na nyinyi mpaka mpende yeye vile anampenda nyinyi. Na kwa hivyo mimi najua hapo mbele tutakaa mzuri sana. Kwa hayo mengi ningetaka kwa heshima kubwa mjitayarishe tumkaribishe rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari wale tuko na viti. Asanteni sana.